Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko nami Adam Hussein, na wakati huu tunaelekea huko Yemen ambapo wapiganaji wa Kihouthi wa taifa hilo la Kiyemen wamerusha mkururo wa makombora kuelekea nchini Israel baada ya kushambuliwa kwa baadhi ya maeneo yao katika taifa lao la Kiyemen, hasa Hudaida na maeneo ya Ras Isa. Hata hivyo, IDF, jeshi la Israel, limekiri kwamba makombora ya Wahouthi yamesababisha ving'ora katika maeneo ya Yerusalemu. Ving'ora vya mwisho vilipigwa katika mji mkuu wa Israel vilitokea saa 7 usiku kabla, na pia kutokana na kurushwa kwa makombora kutoka Yemen, na makombora mengine matatu yamerushwa kuelekea Israel katika siku mbili zilizopita. IDF inadai kwamba ilinasa makombora yaliyorushwa na kundi hilo la Wahouthi kutoka Yemen mapema Jumatano ya leo asubuhi, lakini pia kuna baadhi ya makombora ambayo yalirushwa usiku wa manane na kusababisha taharuki katika maeneo mengi huko katika taifa la Wayahudi, ambayo pia wanasema yalishindwa kunaswa licha ya kwamba wanadai hayakusababisha wala kuleta madhara katika maeneo yao. Hata hivyo, hii imesababisha ving'ora katika maeneo ya Yerusalemu, lakini pia ukingo wa Magharibi na eneo la bahari ya Chumvi. Taarifa ya jeshi la Israel inadai hakuna majeruhi walioripotiwa katika tukio hilo, isipokuwa mwanamke ambaye alijeruhiwa alikuwa akielekea kwenye makazi ya karibu, kulingana na huduma ya dharura ya Israel Magen David Adom. Ving'ora vya mwisho vilivyopigwa katika mji mkuu wa Israel vilitokea saa 7 usiku kabla, lakini pia kutokana na kurushwa kwa makombora kutoka Yemen ambalo pia lilinaswa na IDF siku ya Jumanne jioni. Hili pia lilikuwa ni kombora la 3 ambalo lilirushwa kuelekea Israel katika siku mbili. Hata hivyo, IDF imeeleza kwamba bado inakumbana na changamoto ya makombora ya Wahouthi kutoka nchini Yemen, lakini pia imekiri kwamba lazima ifanye jambo kuhakikisha hili linafanikiwa, kwa maana kuhakikisha kundi hilo linaondoka kama ambavyo wamepanga kuliondoa kundi la Hamas. Hii ni pia imetokana na namna ambavyo Israel imefanya mashambulizi katika baadhi ya maeneo huko Yemen, lakini pia wa Yemen wakisema ni katika kulipa kisasi na katika kuhakikisha wanawatetea wa Palestina, kwani wakati huu Israel inarusha makombora hadi katika vituo vya wakimbizi wa Kipalestina. Makombora yanakuja baada ya kutangazwa kusitishwa kwa mapigano kati ya Marekani na Wahouthi, ambapo Marekani ilitangaza wiki iliyopita kwamba imefikia makubaliano ya kusitisha mapigano. Wahouthi lakini walisema kuwa Israel si katika waliojumuishwa katika usitishaji huo wa mapigano, na kwamba kundi hilo ambalo linadaiwa kuungwa mkono na Iran litaendeleza mashambulizi yake dhidi ya Israel. Hata hivyo, rais wa Marekani Bwana Donald Trump aliwahi kunukuliwa katika vyombo vya habari akisema kwamba wa Yemen ni mashujaa. Wahouthi wameweza kupambana licha ya kwamba waliamua kukubali kusitisha mapigano dhidi ya majeshi ya Marekani, lakini kimsingi Wahouthi ni moja kati ya makundi magumu kuweza kuyakabili, na ndio maana katika makubaliano yake pamoja na Israel, Marekani iliamua kupambana na Wahouthi na kwamba Israel iendelee na mapambano yake mengine katika maeneo mengine. Lakini Israel imechoshwa na kauli kama hizo za rais wa Marekani Donald Trump, kwani zimekuwa zikiwanyong'onyesha na kulipa nguvu kundi hilo la wapiganaji wa Kihouthi. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein.